nimesikia watu wa NASA ati kazi yao kubwa ni kujaribu kushindana na mimi. Yani hawana plan, hawana agenda, hawana mpango. Onde siasa chamu wakazu angirijeri mirongo ere na ere ambiri chekuita nambere kumata na nkuro kimakare kungenta. Kinchrobe ni chitita nambere ukiridana na nyingi siasa chegi na biyama na chino chitita nambere chikinya chiyo kungenta mono egiteneriri. Untu tabobo ne bukoji eri ndira nyingi sekretari jenero wakiyama kia jubiri ora wize keneta. Lafail tuju alone keneru tere. Rwa Murang'a County akiari nyingi kirima mbura jara jara rioja ini akiaria na kusikura kana kutengura nyingi kiama kia UDA kana UDA kira nyingi kwerekana kitongere tune munini wa mutongere wa Ndeguru chawe Honorable William Samoei Ruto. Nasema mengi labda niwachie hapo, lakini hii maneno ya bottoms up economy labda Peter Kenneth ungetafsiri, what is it in Swahili? Ngendere ara raya mutongeria uzo na rege kanire akiariria mono ugabumwe deputy president edrito akiariria mtubwegie iria nyingi agwetane bottom up economy mutongeria uzo akiaria na retrove chikura na kuga atro ate kumya boega gwetwa bottom up economy ni mbio ntubure aratumire myalio kinyete kumba kugweta kanto aza na untubura nyingi buratikire mwingi na kuligara na nyingi bambaye na pamwe nyingi bathaka muno bagisikura untububu kiumia kiathira ntukia kiumia athira deputy president William Ruto na rarithio kaire kinyawe agikira untububu inya ari araugaga ati ona rekwethrwa arogo ya kiama giki ni wiribaru wathaga wiribaru no batere kuona nyuma yayo ati kuri na mwito julio ire gwita nyingi bottom up economy ira nyingi kuga mwananchi wa kawaida bala bande guru bakero bagitumika mono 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 kiri utongeria bwawe. Sisi tukisema bottom up hatusemi kwa sababu ya siasa, tunasema kwa sababu ndio ukweli. Tunaamini ya kwamba vile ya kupeleka Kenya mbele ni kushughulika na wale walio chini, wale hawana kazi. Lazima tupate mbinu na namna wapate kazi. Wale hawana biashara, lazima tupate mbinu na namna wafanye biashara. Kama ni wakulima, ni vipi tunaweza kuwasaidia waongeze mapato. Mapato ya pareto, mapato ya chai, mapato ya maziwa, hayo mengine yote. Ndio tuweze kuhakikisha kwamba wale walio chini tunawainua. Ndio tuweze kutembea katika taifa ambayo haina watu wamewachwa nyuma. Ariaka uga nyingi mbesa sikatoro kiba bari ndeguru chiombo kinya kiri bari bari guru mpuye nkuru kia chida siri kiri bari bari guru areko juki ya gitarira jana nyingi chia chio itio kinya kiri bari bari ndeguru.